Leila Sharamo. I'm gonna take you through a journey of three girls living in this house. There's Chico, there's Chibi, but they're not important. Let's focus on me. Found myself a man. Sawa. Yeah? Leila. What? Wewe hujijali hata, si ndio? Nimefanya nini? You've just found a man after the kambili hazijaisha and now you want... Please. Nakwambianga mara moja achana na maisha yangu. Sawa. Yeah. So, nendeni. Tukienda. Na wewe funge mdomo yako. Shoo. See you. Do you know what pisses me off mostly about you? Is the ignorance and selfishness that comes with your invasion on people's privacy. Chemi, do you honestly think I'm purposely hurt Chico? Yes. Was it not enough when you slept with Mo? Shit. What? Do you have to keep on going back there all the time? Ninino natakanga na maisha ya watu? Yes, Ash. Ata ndo unanishangaza. Huh? Leila, why do you always meddle into other people's affairs? Excuse me? Yes. And I'm no longer going to take any of this from you. Why do you guys keep on twisting things on me? Eh? Why can't you just accept the truth for once? Come on, Leila. Really? Are you trying to justify yourself? Leila, come on. You know what, guys? I'm so done being your scapegoat all the time. Eh? Well, I might have invited him here, but I am not responsible for your feelings towards him. Eh? If you love the guy, well, you love him. And if he lied to you, well, that's just how he is. I didn't make him lie. He lied to me too. No. What are you even talking about? Because you're not even making any sense. All I'm saying is that accept the truth for once and stop hiding behind that composed image that you pull on us here. Because deep down inside you are as messed up as the rest of us. So the sooner you accept it, the better for you. Leila, that's enough. No. You know what? You guys keep on reminding me of my mistakes. But it's about time someone gave you a dose of your own medicine. You ran into that man's arms without even blinking. So what does that make you? Insensitive? Inconsiderate? And oh, what's the other one you keep calling me? Selfish. Which one is it? Lakini sanimba unatupa. Wanaume kubadilisha kanguo. Weni bure kabisa. Wewe. Hebu. Okay, kamera chini. Pole. Nilikuwa tu na nini, najaribu ku. Nilikuwa naifanyia tu nini. Ninio. Nini? Nilikuwa naifanyia tu nini. Service. Sasa wewe ni nini unajua kuhusu kamera? Vitu mingi. Vitu mopi sana. Kama? Kama like for example, sasa hii inaweza kunini. Inaweza ku bounce. Ina bounce? Sasa ina bounceishwa na nini? Hii huwa inachukua picha. Inaitwa camcorder. Sema camcorder. Wacha nitasema baadaye. Ati umesema hii inachukua picha. Ikisipeleka wapi? Wewe unajifanyanga mwerevu na hata hakuna kitu unaelewa. Hebu. Ona. Haka si nikaango? Naka nafanya nini hapo ndani? Ndio nilikuwa nakwambia nilikuwa. Oh. Okay. So in kama ile ya TV. So hata inatumika hata watu na watu wa muziki. Unajua hata by the way unajua mimi kuna kitu sijawahi kuambia kwanga na talent. Unajua talent? Wewe? Yes, talent. Mimi niko na talent ya kuimba. Yes. Na hata actually kuna niko na wimbo ndio hit single. Unajua hit single? Nikomboleshe gari. Taxi driver, nikomboleshe gari. Mm-hmm.
ulikuwa unajaribu nini? Sikuelewi. Wewe Ricky, wewe unajua na kujua vizuri sana, eh? Ricky the smooth operator. Unamaanisha nini wewe? Wewe, yani unaona Julie tuchanganya mimi na Shina utamungiza dadangu mweni box. Wewe ni wenda wazimu. Wewe ndo mwendo wazimu, eh? Nataka unisikize na unisikize vizuri kabisa. Unasikia? Ukijaribu hata hivi kumchezea dadangu mweni, unanizi vidole hizi zitakutembelea na utaamini. Yaani wewe unapenda tu kukusudia tu vitu vile haziko. Wewe nakwambia wewe. And that's a promise. Hi sis. Hi. Hi. Kuchoka nayo. Sema kuchoka. Pole sana. Hey, my dear. Guess nani amewin jackpot leo? Ah, usiniambie. Si unajua asubuhi nilikuwa nimeenda Tao. Yeah, Tao. So penye nilikuwa nimesimama wasi walikuwa wanacheza lottery. Na si unajua tu mimi wasiamini hizo story. Plus hata sikuwa na interest. So nilikuwa nimejisimamisha tu hapo. So mimi nimekaa hapo. Mwenye nangoja hata afiki. So nimejikalisha tu hapo. Na unajua ngata huo venye kuna tabia mbaya. Ukisimama for long mali moja watu wanaanza kukuzoea. Sawa. Kama si conman ni askari. Alafu usitake kuwapata wakikimbiza hoka. Guy, in fact, unaweza jipata na manguo hata hujanunua. Anyway, so mimi nimekaa hapo. Nimesimama, nimeboeka, as in nilikuwa tu nimesimama mapo zote. So kuchokozana ikaanza. Hebu niongezee hapo sisi, niongezee please. Hata mimi. Hii kitu zinipoa. Niongezee. Nene ufanya raka. Ndiyo hii. Sikie. Ah, hii ni song yangu favorite. Ah! Wow, utaweza kudance kama umeelewa hivyo. Wewe. Mimi hakuna kulewa nimeelewa kabisa. In fact, nimekatia mimi na wewe. Ndio umeelewa. Wewe ndio umeelewa kabisa, mimi hata sijaelewa. Hakuna kitu, tulikuwa tu tuna hata mimi nimekuja hapa tu sahi. Na tumeingia hapa sahi. Wewe kwanza tu ulikuwa umekuja kwa nini? Yaani Aisha, please, let's not jump into conclusions. Hakuna kitu ilifanyika. Hakuna kitu imefanyika. Mweni? Nani amekufundisha uongo? It was an accident. What? It was an accident, my fault! It was an accident, my fault! Kwani alikuteka ndo kamwangukia? Nyinyi wawili mmekuwa mkinibeba ujinga sana hapa. Mnafikiria siku anaona mkiflat hapa? Hapana, si hivyo. Ricky, what do you want with my family? Do you have to go through everyone?